Mimi nasikia serikali wanasukuma Safaricom ati waandike Mkenya kwa Safaricom. Sikatai ukiandika Mkenya utafanya vizuri sababu nitampigia simu nimwambia aandike ndugu yangu, aandike brother yangu, aandike kazini yangu, aandike sister yangu. Lakini Safaricom ukitaka kuisha, andikeni CEO Mkenya. Hiyo chama itakuwa direct ya siasa. Na mimi 2022 nitasimama na Safaricom party. Sababu ukiandika Mkenya kwa Safaricom utastukia hiyo Safaricom kuisha. Sasa haitakuwa kubwa Afrika, itakuwa kubwa pande moja. Kama ni wa Central itakuwa kubwa Central. Kama ni wa Nyanza itakuwa kubwa Nyanza. So mimi naambia Safaricom, andikeni mtu wa nje. Mkitaka Safaricom yenu iishe, andikeni Mkenya. Kwa sababu Mkenya atakuwa poa sababu nitampigia niandikie watu wetu wote. So andikeni mtu wa nje. Mkiandika wa Kenya, hiyo inakuwa chama ya siasa. Wacha nikuambie kitu kidogo. Unajua ya kwamba unasikianga sauti ukitaka mtu akitaka kujifanya askari anaongeanga hebu kuja hapa hebu nitakutandika. Unajua ni kwa nini? Kama president wa pili angekuwa 24 years anaitwa Wafula, ungesikianga askari sasa anaongea kucheko hapa nitakushikeko. Sasa ingekuwa hiyo ruga ndio ya serikali. Utastukia kama ni huyo atatoka Central utapiganga simu ati unataka kuongea na customer care. Unasikia nakwambia ati urauga ate. Kama ametoka Nyanza unasikia bwana. Jatelo bwana ingiza nade. Kama ametoka kule Ukambani unasikia. We mteja wa nambali unaubiga abadigani kwa sasa. Safaricom, musijitupe, andikeni mtu wa nje. Hey.